Wangalizi watufuka ule mlunga oye paji ya Facebook FM, waja uye Haiba FM, Komor, Komor News. Habari za hajuwa rumwe wa shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ingema katsanu, ngarjunga o harima ilapita li ya marufu. Malanika o, rangubo tasi, ngasivanu, Hollywood Journal ya usipalewa unu kaya. Ngarto wawo damu, hausaidia o ilapita li ya el marufu. Ama riparisa ukaya za nyumeni kao. Ngabo mnaijana ikema kazamba yanu kujihundo kulu lapita li ya marufu kao hede nauti lwa shononde. Ama ritaha ye manyanya ikao hakayabo ili arunishie ezajiri hata aba hainu ya jandarmeri wajunda unu lapita li ya marufu. Nge manyasa, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ile zina nanzi, zina lao. Zina lao, zina lao ndo. Nam? Jamali. Nam, jamali ndelea. Salamu alaikum. Mchana kia. Watangazaji wa hizi page za Facebook. Facebook. Facebook FM. Sasa ni roha homsiri anomali jili hansamu jili ya mwanu. Sio sili armairo kwa tarifu ya Salmamu. Sasa ni honda ichi tenga fuji arita au sio deno jili. Abona shuhunda sio deno separe sio tenga. Sha malorosma warema na atatu wa separe, tushiliki wa separe kwa mbaba wanza usa shama li kutema kachaisa bala zanyunga bala ilzima hati wa shonode ex, gamona wa uziru nguizu aruma izisi waziri aruzuhesa ganiku mori gamona wa kwa masuraha mbado sungubi ya na zonode wa msona kabo insisange ndao zao amtini ya kinyota haraya hima hajamu nisa wilizana wilizana kwa chushiliana warimana warimana nda ataba hata mchuzwa harumali chijila lipita ya kono ungazija il marufu ataba saa ila jokermeri ya hino jumura vanu jamali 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 kawawu hindu nolo mjomba uweleza halisi ya halisi na mna jisiko uvirilia ya halisi buwa henda upasana mna ajeza halisa hindine wafanya jakao kahadwira wala ni muwe nilwa kumori nolo uwelewe halisi ani usibirili ambaye realite pasama uvirilia nukwa sika pesika dailewa mwini warema na makode bada warema ni makode za junga vala shonoge shitolwa kushonyu harumili washu ani zoro kwa zizi jiri ndabaswafu ndabaswafu jiri arma salmamutu salmamutu Mwotarifu ya salamu. Ya numa zoferi wa hili. Zoferi wa hili. Yehu ya toshe nadewe mgazija, mwali, mzuwani. Na tuwesho nade mzuwani wa samgazija. Samgazija. Mgazija toshe nadeba ya ude. Mgazija toshe nade. Kani mzuwani ya toshe nade ya mtema nyanyi. Zandisa hili. Zandisa. Ambisotina kinyota. Ahara ya hima. Wasula rumerupu hiyo. Wajewangingela na yapo. Nisa ni matariyo maili. Ambisoshidana. Washidana takasukini. Warimana na makode. Wabususiliana. Ula wasaya, ula mzima, ngazija, afanyiki pari, yodaya jeho garini, nisahe ulatu wa shonodi, anishukuri ya shi, ambriduwe mtsingo, na yonibafu. Hey, bada ya mbono jandarmeri, hawkara mbaka uko jandarmeri, jandarmeri wamba rongo hindi, wafanya rongo hindi? Sizio ya jandarmeri kwa jashida watu wa disizio, paskuge bidu wa jihunu wa jarege kumeta, etse mbidu wa shida wa rongo, dola ya jachila, ya nisuri, wa nakusuri. Emru ya fa, nyo emru ya kati ya mtu mfanya nako ndio kati ya mtu shono ile nyimfanya makabu kati ya pia ya mtu shono ile Richard Maifuti yae vutia na mtu amana njoo kwa kula jeshi chaka sisi ila tatsubisa ni shorogo anai kama na dosha karmeri da kuna kutua hadis ha sta diri mumrenge harengwa hapo ya karmeri yake akaanza trawe ye eh ola jeshi ndo maana yake hapo hapara ola tafusi na tujua hapara siko tu yazali Nisha yabu direktema na garila ya shukuri ya zali urengi yabu direktema Tandudu ya rupi unge gengone regekati rupi unge nda jandarmeri Doko wapa shama garila ya shukuri ya zali Mwenda wa jandarmeri Maremi waka yabu umbu vamana wa sirkali hauneza kauchina Hapara wa waja wa mbengi wa mbala Eee ya ula wa imbu wa mjua wa imbu ba ya ula wa imbu Ya ula kwa zanu wangu Si ula maho njia ufukoni iba heli wana wa Kwa kwa njia kwa kwa njia kwa kwa marmazi Heli wanangu neke hawangi onzilo wana meotosha Heli kable zone za tilwa Kusura wana kwa jandarmeri Kusura bila nige na jandarmeri mzima rejehuno Hai afiki jandarme wa hili wa bila jehuno ajarege temwe Doi mwadi ya koza Kwa jashida wapu hawangi Tumile wanga mwona odaba hawa kunchia niligari la hao Wadu wa rengese temwe Esa hiyo wajinda wa jio wa jujewo la ulo Rangende yakatese njibo njoba inupuchari nashobem kiti na nasu ni watiti
Maizi. O namna jo jo vesha ko mori akaya inunge njohara ko mori avuke ndiwa njohara paske taksi manina zonde zotsino kokao hata bidizikai sadu yotsidio itai badinya hababa hayen ndo na doka mhara tambo ku pasha taksi mani mbya ju yembya pasha ho paske ni manama sai badinya jo ha 10 na kadia yamso yan yamso kidiro ne sokaya no Muhammad Azim zinge bidaba hayen hembya shiria ilewe Aukaya, umbubali ya Shononde, umbubali ya Igongo, umbubali ya Nyendo, ya Tekoshonama, Amagari, Taksimani, Keto Harara. Aukaya, hendyo shakaya, Taksimani, ngeina Igongo. Umbubali ya mwara ubalema na mshuwa ya mtoma taksi, ya waweze mwana hema taksi, kode jai haza hema Taksimani, ngeina na mwenye. Njoka mnyezimu, ya sirkali, wangu hamada wangu, ya kasa wa parisi, wapasa kakweli mbatu wa Shononi, harungumanya ani, vanu, mzitu, nombafuni, au harungumanya ni amumhono. Ani yani kwa hukuma ikao imazofelwa baki kwa josubuti ya pane rongo hana daizi. Donc mwana matuki ya mwana mwana kaya kere kupe hili vitahe doper kaudu mangali yo ya rinike ya mekao de hawa ya imanyasuwa hili kao de hili yo. Mwana raduwaza abu mjomba imanyasuwa hili mdahu ya ulao. Mambani yo shu mbani ya mambani ya mbuo ya mavu. Mambani ya mbuo wawo ya beli musa. Sio baba ni hama. Sio sikatetsi. Oh, sasa kila wapishi. Baba hani ndani dawa ya mahakama. Na doktori warinike ya helical situation ya imanya sio ye hawa akari washonde ran. Mbafuni na bosha sharam sharaha kafushida kwa eshi ya medaba ya kule jo shida arinike ndana kaudi hawa ilione manya sio. Ndapo angalizi karibu shida hoyo wakati mwema. Haina juzi mwaka mwa venda kumi kalizo halmwe hawa nzive kao Ndiwa kumutu limarufu wa manansi kao Hatu wa shumonde ni maya nyamuzuwani kambiesha niti Ya taksima na mwuzi ya angazicha Bale hamashe siwa shangazicha huni mwaka